Kwenye mission ambayo Kenya ilikuwa imeweza kupanga kuweza kupeleka polisi wake zaidi ya 1000 Haiti, huenda itafua dafu sababu tumeona kwamba nchi ya Marekani kupitia serikali yake imetoa taarifa hii. The United States government has maintained its stance of not deploying its troops to fight alongside Kenyan police officers in Haiti. Imeweza kusema kwamba haitatuma kitengo chao kuelekea pale katika eneo la Haiti kupigana. Sasa hivi itakuwa ni vigumu kwa Kenya basi kufanya kazi na nchi hiyo sababu ilikuwa imesema kwamba ingetoa wanajeshi wake ambao wangeenda kusaidia Kenya wakizidi kupigana pale Haiti, ya sasa kuzidi kuhakikisha genge lile la kimagaidi linazidi kuondoka pale sababu limekuwa likisumbua eneo hilo la Haiti kwa muda mrefu. Na Kenya ni nchi ambayo kutoka Afrika ambayo ilikuwa inaonekana kwamba ingeelekea pale pia, na tumeona kwamba wanajeshi wa Amerika basi huenda hawatajiunga na wanajeshi wa Kenya na polisi wa Kenya kuzidi kufanya mishoni hiyo ambayo ilikuwa pale Haiti. Na hii ni kibarua kigumu sana kwa serikali ya William Samoei Ruto pamoja na polisi wake ambao wanafaa kuelekea pale Haiti.